Umejifungia kwa nyumba iko ya siku mbili mbili, sijatoka nje, sijatoka jioni. Kwa nyumba nashindwa, tutakaa tutakwenda ukili, niko na two more days ya kula hata hata rebeli nje, niko napika la big burger iliisha, na jaha iliisha juzi juzi. So ikuwa githeri ya mahindi tu, nilitagwa hiyo vile. So you want to see what you do now, but nikaanza kufikiria kuhusu nyama, nikaona nyama. Kasindua mimi ni nyama, saa nikula nyama. Basi nijiji sasa nikaa hivyo nione kabla ya serikali kutupatia nguvu tupe food. Ndio watu basi, subscribe and share my nyama.